lakini pia tuko na Wakorino wa kutoka Dagoreti, na siwezi nikatoka hapa bila kutambua kwamba katika Dagoreti Wakorino ni wengi zaidi, tukiwa tumeongozwa na bishopu wetu, na Wakorino tumewavulia kofia leo, na mmetuambia kwamba kuna Wakorino jeshi wanavaa uniform. Kama mnahesabu huyo Mkorino ambaye hajavaa uniform, muhesabu mjumbe wa Dagoreti kama Mkorino namba moja, yule hajavaa uniform. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Asante. Thank you very much. Tupigie KJ makofi. Najua tunamjua sana kama comedian zamani, lakini unasikia ni kijana ambaye, na by the way, rais pamoja na makamu wake walimfanya chairman wa kamati kubwa sana inaitwa ICT and communication kwa bunge. Na nasema hivi, rais, I want to thank you. Ulipotuelekezea kwa mambo ya ukosefu wa ajira watoto wetu, umetuambia mambo ya kwenda digital na digital hubs. Rais, nataka kuambia hapa katika institute kiti